wanaishia katika nafasi ya pili msimamo wa ligi kuu alama 86 nyuma ya Simba wala ya wenyeji na wapenzi wa soka ambao walikuwa wamejitokeza na Haruna Moshi Boban. Baada ya hapo ilikuwa ni mfululizo wa Azam FC kucheza finali baina yake na timu mbili hizi za Kariakoo, Simba Yanga, Simba Yanga, na hii ni ishara rasmi kwamba ligi kuu inafunguliwa leo na ni bali zikiwakilisha nembo za timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu pengine kwa msimu ujao, ikitangulia nembo Geita Gold Sports namba ya kwanza. Hawa ndio wageni kwenye ligi bila shaka, na hizi ni flag za timu 16 ambazo zitashiriki Tanzania Premier League msimu 2021-2022. Akumbuka timu zimeshuka kutoka 18. Ameshamaliza. Huyu ni Yusuf Macho Muso akitambulisha rasmi ngao ya jamii mchezoni. Mara ya mwisho alikuwa ni Ahmed Mziba ambaye alileta kombe la Azam Sports Federation uwanjani Lake Tanganyika, na leo ni Yusuf Macho Muso. Simba Mohamed Hussein yupo, ni wasamba wengi walikuwa kiusubiri, ni muda, ni wakati, ni pale ambako inakwenda kuangaliwa ligi inakwenda kufunguka kwa mtiririko wa aina gani. Wonderful screening, perfect display ya Community Shield 2021. Waamuzi pamoja na vikosi vya timu zote mbili vikiwa vinakwenda uwanjani tayari kwa mchezo. Ni ligi ambayo inatarajiwa kuwa na mengi, ni ligi ambayo unatarajia kukutana na vingi, lakini cha kwanza na taswira yake tutaipata kwenye mechi hii. Mauya Fiston Mayele, kumbukumbu yake nzuri kwenye uwanja huu ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Tanzania na Kongo kuelekea CHAN, akifunga bao moja kwenye mechi ambayo iliisha moja moja. Bao pekee la Tanzania katika mchezo ulikifungwa na nyota Ayub Lianga, na ambavyo timu mbili zinazofungua pazia hii leo zilivyoingia, Simba na Yanga, always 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 ni big match ya nani ametoka. Na kama haitoshi pia tutakiangalia kikosi cha Young Africans na wenyewe wanaingia vipi katika mchezo huu ambao kila mmoja anasubiri kuona kwa upande wao watakwenda kufanya kitu gani cha ziada zaidi. Wote tunajua ni kiasi gani kocha Nabi ni tactician. Nahodha wa siku kwa upande wa Simba ni Shomari Salum Kapombe akiwa sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto, Sudlila Elisasi pamoja na Ramadhan Kayoko, nje ya hao ambao wamepata nafasi ya kuwa hapa. Pana dakika moja ya ukimya kuenzi aliyekuwa mwenyekiti wa FAT wakati huo, Alhaj Muhidin Ndolanga. Endelea kupumzika kwa amani, Alhaj Muhidin Ndolanga kutoka FAT ya kwako. Sasa ni TFF kama ulivyotuacha na ni Rais Makin Wallace Karia. Hii ni Simba dhidi ya Yanga, Afrika Mashariki hata na CAF pia. Kalala Fisto Mayele akiwa anaanza juu, ndivyo ambavyo tumeianza safari kuelekea ligi kuu kwa msimu 2021-2022. Kipenga kimelia, ni vita baina ya watani wa jadi. Yanga alicheza na aka tolewa, leo wameanza. Chris Kope Mushimba Mugalu, attempt ya kwanza kabisa ya Simba ya kinara John Boko ambaye leo ameanzia bench, akiwa ni mchezaji ambaye amecheza mara nyingi zaidi michezo hii ya Simba na Yanga. Ilikuwa ni jaribio ambalo Kibwana Shomari anatafuta mwendo kujaribu kwenda ndani kwenye eneo la hatari la Simba Sports na ni foul. Ilikuwa ni Shomari versus Shomari, alikwenda lakini Shomari Kapombe akamweka chini, ni foul nje ya 18. Inaweza ikawa na faida kama unapata mpigaji mzuri. Kibwana Shomali kiasili ni mlinzi wa kulia, na jaribio hili Yanga ambaye alikuwa akitaka Faisal Salum, yani Kabangala, piga tackling nzuri sana na bado ondoka tena Tadeo Luanga Sako. Ndivyo sivyo, Tadeo Luanga Ramadhan Kayoko, na uniform yake ina jina kabisa, isiwe ni kazi ngumu kumtambua. Ameenda kuplint matumizi ya nguvu. Hassan Dilunga, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba umefanya madhambi, lakini Tadeo Luanga namna ambavyo aliingia kwa Faisal Salum visha kidogo, akamfuata Kayoko akasema tulia, pasi ya kwenda, anatembea na mwendo Jasi Moloko, cross majanga ndani aliyokalala Fisto Mayele, attempt hii ni
move ambayo inaanzisha mwendo mwingine. Liko ni nafasi imetengenezwa lakini blocking nzuri. Ati Yannick Bangala. Mchezo kwanza kwake kwa Simba na Yanga mekwa chini ya simu lock. Wachezaji takriban watatu au wanne. Na ni madhambi ambayo yamefanywa na Kanub kwa Jasi Morocco ambaye ni wingu kinaweza kikawa kipo na kina faida. Aucho Khalid. Kalalafi Storm Mayele. Faisal Salum Wonder Kid. Nje kidogo 18 Kibwana Shamara amelazimisha cross. Kataya Manula. Josh Onyango kufuli kweli kwenye kikosi hiki cha Simba. Pasi ndefu kumtafuta aliko Chris Kope mshimba mzima. Oh! Na ikaanguka akaset. Dilunga kampunguza. Ni kona hiyo Maestro Rally Bwalia. Imetwangwa kwenda ndani mguu kushoto ni favorite zaidi ametoka Jigidi Ara Josh Onyango. Bado kwa ile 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 amekula post. Njai. Amekoswa mtu hapa. Ilikuwa ni kona iliyopigwa na Lali Bwali, akatoka akacheza. Ikarudishwa tena, akaachia mkwaju kala chuma. Sako akiplace inside na ukapaa juu ya lango. Kitika kweli kweli, amekoswa mtu hapa. Jaribio limekuwa zuri lakini mambo hayajawa mambo. Fisto Mayele foul. Namna ambavyo anafanya dribbling na kwa aina ya ukabaji wa Josh Onyango anapaswa kujiangalia vivyo hivyo kwa Sage. Alikuwa anaenda kwenye nafasi. Na Farid Musa ndio yupo nyuma ya mpira. Wakati huo kadi ya njano ya kwanza imetoka. Farid Musa Malik. Mguu wa kushoto ndio silaha kubwa zaidi ambayo anaitumia eneo lile. Hapana shaka matumizi yake mazuri. Inawezekana ikawa ni jambo tuone. Mpira wa chini karibu na eneo la hatari ambako mchezo. Ni mchezaji mzao ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Young Africans. Akipata nafasi ya kudumu moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ndani ya muda mfupi tu ambao mpata nafasi ya kuingia kikosini. Jigi Diara. Pasi ni ndefu. Farid Musa mfanikiwa kucheza. Ni yeye na Mayele. Amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa. Pasi nzuri Fisto. What a finish. Nani kaona Fisto Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio. Fisto Mayele. No Makambo, no problem. Fisto Mayele is a Libye. Wananchi wanamwagika namna hii. Wananchi wanatamba. Wametangulia. Credit kwa Farid Musa. Aliweka pass. No receiving. Ni shoot upande wa kulia wa Aish Manula na upande wake wa kushoto. Shoot lake la pili. Ndani ya dakika 12. Fisto Kalala Mayele. Anawaamsha wananchi hapa. Furaha uwanjani. Jigi Diala akionyesha nembo ya Yanga na kibusu kamera. Wananchi wanainuka mapema. Kwa nukta chache amechagua upande mwingine. Shomari kwenye miguu ya Pape Osman Sako. Hassan Diluga nje upande wa kushoto. Alijaribu akawaibia, akaiweka kwenye nafasi. Hassan Diluga. Mushimba Ugalu. Sadio Kanute menyosha mguu. Tadeo Luanga engineer ni wa dhahabu kwa Bwalia. Pasi chunganisha aliko Chris Kopeta ni offside. Imambo kabla ya kulizua jambo. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amefanya turning kutoka kwenye eneo la kuotea. Tana Tadeo Shomari Salum Kapombe. Safari na muziki imekuwa kwenye njia aliko simama Chris Kope Mushimba. Bakari Nondo amepitwa na mpira ule, jaribio limekwenda nje kwenye kichwa. Zawa pili kwa Simba. Tayari Young Africa. Chris Mugalu na Josh Onyango walisafiri na kukua mawasiliano mazuri. Josh Onyango amepiga mpira lakini akajikuta pia anampiga
kibao kikimuonesha Kennedy Wilson Juma, nyota wa zamani wa Singida United, akienda kucheza idadi yake ya pili hii. Alikuwa na wakati mzuri na ni mtu ambaye anategemewa mengi. Sadio Kanute foul, amefanya Faisal Salum. Box to box midfield, Kanute amepora mali bila papara, anaanza kufanya jukumu la pili nalo kushambulia, lakini Faisal Salum anaenda kufanya madhambi. Ilikuwa ni switch pass ile ya Kanute, Shomari Kapombe akamwaga maji, lakini Jiji Diara akafika kwenye njia wa kwanza, akaucheza mpira akashika uso wake. Amepoteza Jesse Moloko, geuka Fisto Mayele, Fisto Kalala nje kidogo ya 18, yani Kabangala anapaa kwa kasi gani, lakini haikuwa hivyo, alikuwa anajaribu kwenda, aliposhindwa akaset nje kidogo ya 18. Tadeo Luanga, pasi kijiko imemkuta Shomari Salum Kapombe, ndani kidogo ya 18, pasi nzuri Crispo Bayo. Crispo za mshambuliaji, vipas cheki alivyo receive na cheki alivyopiga, kilichokosekana ni target tu. Klis Mushimba Mugalu alake amekuwa hapandi kabisa leo. Sadio Kanute, Sadio Kanute off target, lakini mpigaji mzuri kwa hilo. Mwendo Bwalia, mguu wa kushoto ni hatari zaidi, imechongwa cross. Juma Shaban, mlinzi wa kulia zamani AS Vita Club ya Congo DR, anajua madhambi na matokeo ni kipenga cha Kamera. Ilikuwa ni kucheza mpira lakini akaukosa, akacheza mwili. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi ambayo yamefanywa. Pao Musiao Moloko, Pistol Kalala Mayele, chonganisha waki mtafuta Farid Musa Maliki, uso kwa macho na CJ Pascal Wawa. Hapa kumwenyewe wani kule, ni mtu kulinda ngome. Sweet ball, lakini V1v1 the bulldozer kaka kwenye roho. Shomari Kapombe, ni kadi ya njano kwa nahodha wa Simba Shomari Salum Kapombe ya kule Mali. Kipindi cha kwanza kimekamilika kwa mtiririko huo, ni Young Africans wanaotoka kifua mbele. Kwa takwimu za jumla michezo 108 mpaka hivi sasa, Young Africans wanaongoza kwa jumla wakishinda michezo 38 dhidi ya 32 ya Simba na sare 38. Huu ni wa 109. Nani atakuwa kwenye wakati mzuri? Ni simulizi ya kitabu kitamu cha dabi ya Kariakoo. Oh, amekuja na gundi anabandika. Mara nyingi mpira wa juu yumo, anafanya interception. Pape Osman Sako, cross Majanga, Crispo Nani ya pili. Ni mchezaji ambaye amekuwa na macho ya kukaa sehemu nzuri, lakini finishing bado. Good deliverings ndani ya sita. Pape Osman Sako anaiweka kwenye nafasi, anamkimbia vizuri mlinzi aliko Fisto, ni pagumu kufika. Nasa mpira kwenye eneo zuri, Faisal Salum ndogo iliondoshwa, akaipokea Falid kama second ball. Faisal Salum, kitendo bila kuchelewa, akiachia mkwaju. Farid Musa Maliki, mwendo ameupata aliko Fisto. Kalala Mayele, cross Majanga, side net mbele baina ya wachezaji hawa wawili. Upo utamu wa kuangalia battle yao. Pasi nzuri iliyopigwa na Falid Musa, pasi ya kwenda ile. Magoli ambalo limefungwa. Rally Bwalia, good set up anafanya Rally Bwalia, akimjaribu itema mate anafukia yeye. Bwalia ame drive nje ya 18, akaachia shoot baada ya kuona kwamba hakuna option ya kupeleka mpira. Pape Osman Sako nje kidogo aliko Bwalia, maestro imewekwa pembeni kumtafuta Mohamed Hussein, cross Majanga, Crispo Bayo, Jiji Diara mara nyingine tena kwenye uokozi ya dhahabu mno. Ilikuwa ni cross nzuri, aliyetafutwa ni Chris Mushimba Mugalu, alikaa eneo sahihi, lakini finishing yake akadelay. Hali juu sana kilinganisha umri, kimo na uzoefu ambao yuko nao. Hii ni eneo la vita. Kadi ya njano anaipata Yannick Bangala. Hali juu sana kilinganisha umri, kimo na uzoefu ambao yuko nao. Hii ni eneo la vita. Kadi ya njano anaipata Yannick Bangala, na ukiangalia dia ucho anamwambia tulia, na hapa ameenda kumfanyia madhambi bila mpira kabisa inaonekana. Faisal Salum
ni Farid Musa kwenye hatamu ya mpira. Young Africans wako kwenye eneo zuri, umepenya mpira. Kibana Somari Vipos mikataa CJ Wawa. Kona ambaye ametengeneza goli la kwanza kwa upande wa Yanga. Inatosha. Nyota wa zamani wa CD Tenerife, Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania akitumikia nyakati kadhaa. Yeah. Farid Musa Malik ni utaratibu kwa kawaida. Kona fupi ndizo ambazo amekuwa akizicheza Young Africans hivi karibuni. Tumuone Yakuba, touch ya pili mchezoni. Aishi Salum Manula anagawa kona ya pili, isiwe shida. Jaribio la nje ya 18 licha kwamba liliguswa kwa Aishi Manula, aliona sio tabu kazi. Lakini pia ameingia kiungo punda, kiungo wa kazi, Mzamiru Yasin Pape Osman Sako, kibao kimemuita. Kona kwa nje kidogo ya 18. Kid bado iko mchezoni. Fisto Mayele amezunguka vizuri sana, akijaribu kutengeneza mpira ndani karibu na eneo la box. Wako karibu na eneo lile lile ya Kuba Sonye. Yannick Bagalao kwenda kaunasa bila tatizo lolote. Aishi Salum Manula, Chris Kope, yes. Captain John Boko amegeuka face all. Ulinzi umekuwa imara sana. AK-47 Jassim Moloko kwenye eneo zuri ambako aliukuta, jambo likawa si jambo, na yuko chini mchezaji mmoja wa Young Africans, Tadeo Luanga. Wakati huo ameenda kwenye kitabu cha mwamuzi. Tadeo Luanga ameenda kwenye kitabu cha mwamuzi kwa madhambi ambayo ameyafanya. Wanagongana, ufundi unapohitajika unaonekana. Alikuwa anaondoka Faisal Salum, Tadeo Luanga kaja akatumia msuli ule ambao umejengwa kwa ndizi. Shambuliaji hasa kwenye mchezo wake mkubwa wa kwanza, Peter Banda. Cross ya Shomari Salum Kapombe aliko Chris Kope, eneo zuri. Mzima ngoma Dickson Job ameenda amewin mpira wa kichwa, lakini target ndio likawa tatizo. Dick wakati anausubiri mpira, Chris kama kipanga amepita mbele yake akaucheza mpira, lakini hakuweza kuchagua wapi uende. Amiru Yasin, zile ni shughuli ambazo azipendazo na ni shughuli ambazo anazifanya kwa bora. Kalala Fisto Mayele anampisha full ujazo Herite Makambo. Moja ya mchezo hapo, unaweza ukasema Congo versus Congo. Toa Congo, tia Congo, na ni mzuri sana kwenye mipira juu. Yakuba Sonye off target. Bao umetoa, alikuwa anaenda alivyopima akaona mita kadhaa hizi zinatosha, nijipime kiasi gani. Licha kwamba kipindi cha pili Mohamed Hussein amekuwa free. Faisal Salum, Faisal! Yes! Aishi Salum! Ni rahisi kuchana mbavu maeneo yale. Good receiving kwenye deep freezer. What a volley! Unamsifia mpigaji. Anaonekana upande wa kushoto. Kocha Nasruddin Nabi ametoa macho kana kwamba yeye ndo amefungwa. Ni Pape Osman Sako ambaye nafasi yake imechukuliwa na Peter Banda. Kwenye katikati eneo maridadi, Faisal Salum tenga kwenye njia ya Herite Makambo, Ebenezer Ezalibie Makambovic, Yakuba Sonye ameiba vizuri sana Peter Banda kwa wakati. Yannick Bangala, Faisal maridadi sana, murua ametembea na mpira, confidence ya hali ya juu. Kibwana Shomari, ile ni Kibwana versus Kibwana na ni wonder kid. Bahasa upande wa kushoto, Mzamiru akiwa eneo la mwisho. Juma Shaban, viongo ndivyo sivyo, eneo la mwisho. Rally Bwalia, oh, block nzuri ya Bakari Nondo Mwamnyeto. La Vida ndo anamuita hivyo. Dickson Joe iliwekwa kwenye miguu, zikiguswa hapa na kule. Shikamoo marahaba, Kariakoo Vingunguti Buguruni. Ni Yanga Kariakoo, iliwekwa kwenye njia. Juma Shabana pimana ubavu na Mohamed Hussein Zimbwe. Yes. Stopa maridadi, Yannick Bangala. John Rafael Boko anaondoka, Faisal Salum nje kidogo ya 18. Faisal na weak foot Jim kutoka kwa Kanute. Faisal Salum mwili eneo anachafua sana. Ni kwa makini mno kumuona. Mashabiki wa Young Africans wanapata wazimu. Jezi iliyoshikwa mkononi ni ya Herite Makambo. Show show. Watu wanajogoo. Huu ni nani? Mashabiki wa Simba bado wana imani na timu yao. Na tumuone hapo Rally Bwalia. Mzamiru Yasin. Mwendo kwa Mohamed Hussein Zimbwe.
imetwangwa cross iliko John Boko. Wow! Gamtoro Jiki Diara analamika maumivu, kwenda akabamiza mbavu. Ilikuwa ni cross nzuri ya Mohamed Hussein. John Boko avunana gagani goalkeeper na sio mpira. Jiki Diara, tafsiri ilikuwa mbali, enda kugonga kwenye chuma au ilikuwaje? Na huu ndio mpira wenyewe. Mohamed Hussein ametengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha pili. Cross nzuri kwa makadirio sahihi kabisa, anayepelekewa mali sasa ndio anakosekana. Na hili ni shambulizi lingine ambalo Yanga walinifanya kwa sasa alikuwa ni Yannick Bangala, na hili likuwa ni Yakuba Sonyi Aish Manula. Volley of Faisal Salum, deep freezer. Yannick Bangala kwenye mipira mtia shughuli, mashabiki wa Simba wanaomba dua na inatoa hueni. Didier Gomez da Osa kija kikaliki mbele, amemtanguliza Suleiman Matola. Alikuwa akienda kwa kasi, akaja akaupitia, na tayari Deus alikuwa ni wa kwanza kufika kwenye mpira. Za kutimua rasmi vumbi tarehe 27, Yannick Bangala ameutenga kwenye njia heri Tema Kambo Lala Yombo. Anasimama. Ingizwa jipya. Anacheza nafasi ya mlinzi wa kulia, lakini mwalimu ameamua kumpumzisha. Wamepigwa washambuliaji wa Yanga na Kennedy. Kuna ulimbo mwingine, Kibwa na Shomari amempiga pita banda kule. Weka kwenye njia nzuri Halid Autoerite. Makambovic. Nani kaona? Feli Bwalya si tatizo vivyo hivyo. Rally Bwalya amemjaribu. Screen protector. Skope amechonganisha waya aliko John Boko. Eneo zuri sana Rally Bwalya. Yuko kwenye eneo ambalo ni makini, yuko kwenye eneo zuri Israel Patrick Mwenda. Wamesima ngoma ile. Imeingia maji haichezeki. Poteza lakini yeye hajapoteza. Hili nafasi nyingine ambayo ilitengenezwa. Ali Daucho the tank. Juma Shaban. Mashabiki wa Simba hawaamini. Za nyongeza hii ni ya kwanza. Yusuf Mwilu ameshika mikono miwili akiomba Mungu. Mashabiki wa Simba wameshikilia roho nje. Nje ya matokeo, wanajua karaha ambayo watakutana nayo nje kwenye utani wa kawaida. Hawa ni watani wa jadi. 2001 Yanga akishinda mbele ya Simba kwenye ngao ya jamii pia. Kadi ya njano Tadeo Luanga, ni umeme. Kadi nyekundu kwa Tadeo Luanga. Engineer. Kazi imeishia hapo. Ndio tokea Bukoko Tonombe. Alikula kanzu akakataa. Akamweka chini. Alichofanya mwamuzi Kayoko ni kwamba umefanya madhambi yasiyo stahili. Faisal Salum, Fei Toto, Zanzibar Finest. Mashabiki wa Simba hawaamini, roho mkononi, kimeumana watu, ni hali halisi. Israel Mwenda. Rally Bwalya imefika kwenye box aliko Shamari. Salum Kapombe mezima ngoma ile. Yakuba Sonye ka uzuri. Bakari Nondo bado. Israel Patrick vipas wako kwenye box. Rally Bwalya kata screen protector. Kibali cha kuishi anachokifanya, wananchi wanapaswa kujivunia. Ilikuwa ni nafasi 50-50, Ndondo Sinzia ule, lakini Jig Diara kwenye sita eneo la kujidai ana data kuja kama nyigu. Chris Kope Mushimba liko Wanda Kid. Peter Banda bado kimelia kibuyu nje idogo ya 18. Kadi ya njano Yakuba Sonye amekuwa akifanya kazi ya punda, anauma meno. Inawezekana ikawa pia ni mpira wa mwisho kabisa wa adhabu. Dakika 4 zile zikiwa zimekamilika, au lakini wana nafasi. CJ Wawa ndiye ambaye amechagua kwenda. Ni safari iliyoishia kwenye mikono ya screen protector. Jigwi Diara. Final. Young Africans ni mabingwa wa ngao ya jamii, ni washindi wa ngao ya jamii mbele ya watani wao Simba Sports Club. Ramadan Kabwili, hizi ni moment ambazo namuona sana rasmi baada ya kukabidhiwa. Sasa sherehe zinaanza na kazi iendelee. Young Africans ndio washindi wa ngao ya jamii 2021.
wakiwafunga watani wao wa jadi. Hii ni raha mara mbili. Shughuli imeishia hapo. Ni full time katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo watani wa jadi, dabi ya Kariakoo. Simba Sports Club 0 Yanga 1. Mimi ni Under 17 Hashim Ibwe. Sande kwa kuwa nasi. Nilikuwa na sauti ya mamlaka James Samuel. Kwa niaba ya timu nzima, Asala Vista. Kwaheri.